next ni sasa rigiji kutembea huko chini, kwa sababu ni vizuri kuanzia mlima alafu ateremuke wapi? Ateremuke kule chini. Kwa hivyo mimi nasema tu wananchi, mambo yanaenda sawa. Lakini naibu wa rais, nikimalizia, pia ambia mawaziri wawe na chicho kwa ground. Iko vitu zingine wanataka kuleta ambaye si mzuri. We ukisema ati mwananchi alipie kitambulisho shilingi 1000, hiyo biashara hatuwezi kubali. Na nashukuru mmesikia kwamba katiba ya Kenya inataka serikali yenyewe igaramie kusajili wananchi wao. Kwa hivyo kitambulisho inatakana ikue bure, na birth certificate ikue bure, ndio Kenya tujue wananchi wanakaa sawa sawa. So nataka kushukuru kwa sababu mmeambia huyo mungwana atulize boli, wananchi wapate vitambulisho, wananchi wapate birth certificate, na maisha iendelee mbele. Hata hii bei ameweka kwa birth certificate, kwa marriage certificate, sasa inaonekana tutaishi na wanawake kwa mkopo, kwa sababu hiyo pesa itakuwa ngumu sana kuweza kujimudu. Hapo pia muweze kuangalia. Kwa hayo mengi nasema mbarikiwe sana.